Nimwiteni hapa, nafikiri kuna jambo nataka niwaelezee. Mpo makini mnanielewa? Ah, okay. Mnamwona mbele yenu hapa ni mke mwenzenu, ni mke wangu mimi. Kama jinsi mwambia kwamba natoka naenda kuoa na mke mwenyewe ndio huyu. Anaitwa Biaisha. Nafikiri kama jinsi mnapopendana nyinyi, naomba na nyie mumpende huyu hivyo hivyo. Sawa? Baba. Amkwa mkweli. Aki na mama shokupendana lini? Asma, nafikiri songei na wewe. Sawa? Mke wangu. Haya, tuende sasa nikakuonyeshe chumba chako kilipo. Mama mpya. Kabla hujaamka, naomba kukuambia fatayo. Sitaki. Mke wangu, naomba tondoke maana haka mtoto mimi nakajua. We nawe? Ebu mwache mtoto aongee. Ehe, niambie mtoto mzuri. Yaani hapa ni ngumi muda wote. Nazo umekaa unapiga gongo la kichwani bila sababu yoyote. Ha? Unashangaa hilo? Uyu mama yangu huyu usiku anakuwa paka. Yaani mwanga balaa. Jamani Asma. Kuna hiyo namba nyingine. Kila siku kwa ganga. Yaani Asma nitakupiga. Sasa jambo la mwisho. Ili naomba tusaidie wote. Maana tumelishindwa. Ehe, ni jambo gani? Yaani ile putula ya baba. Tangu nipate akili. Hajae kulivua. Labda umwambie mgeni ndio atakuelewa. Yaani hapo ndo umeongea cha maana kabisa. Asma, hichi kikao naona kisha kushinda, naomba uende ndani. Mme wangu. Naam. Huu ndani panatisha. Ina maana maneno yanayoongelewa ni ya kweli? Ukweli gani? Si unamwona mamake yule mtoto pale alipo? Yaani yule mtoto pale akachukua akili za mamake naye. Hivyo hivyo hamna kitu ni bure. Hamna kitu kabisa. Unasemaje wewe? Asma, naomba ingia ndani, mambo ya watu wazima ya kuhusu. Nenda ndani. Ehe, narudi kwako wewe. Unaniita mimi sina kitu sababu wa changudoa mwenzio? He, dada, usiniitie mume wangu changudoa. Muite huyo. Uyo mbwa leo kuja leo. We, koma. We, koma mwenyewe. Hey, umenisauva yangati langwe. Dada. Unanijua vizuri, usijizime data nitakupandisha kwa speed ya 4G. Unanijua vizuri. Dada, naomba tusisumbuane. Uyu ni mume wetu. Ninampenda dada upo. Ataibu, unampenda kukuletea mwanamke mwingine? Dada we, nafasi yako ishaisha, ungekuwa unapenda sike kukuletea mwanamke mwingine. Tena usinipande kichwani, unanijua vizuri. Dada, watu kwanza wana sema. Kwa wana taka. We, unanijua. Subiri, Wewe Labda ni kitu swali dogo mme wangu. Ndiyo. Kwangu unakosa kitu gani? Au labda mimi kosa langu nini kwako? Mpaka unanifanyia vitimbo ambavyo unanifanyia. Sina uhuru na wewe mme wangu, eh? Paka serikali inajua yule ni mke wa fulani. Kwa hiyo unanifanyia makusudi. Sasa huna uhuru kivipi? Mimi si mme wako jamani. Mimi muda wote ninapokuhitaji sikupati mme wangu. Ukaona itoshi. Ndiyo. Ukaenda kuniongezea yule kivurugio wa pili uloniletea. Hiyo ni kaida kila mwanaume ambaye anirijari. Mwanaume wa Kiislamu, lazima uhakikishe kwamba unaweka urijali ndani ya nyumba unaonekana kwamba ni bora. Sawa mume wangu, sikukatazi kuongeza mke wa pili, lakini sikiliza na mimi ushauri wangu, naenda kukushauri mume wangu ongeza au usiongeze. Kwa nini unataka kuongeza peke yako? Hivi mume wangu kumbuka tulitokotoka. Mimi na wewe tumetoka mbali. Tumeanza kulala chini chacha. Ndio. Leo hii umepata mjengo kama unaletea dharau. Nitachukua matofali yangu kuacha na simenti yako. Hivi unajui? Wewe usinichanganye akili, usinichanganye akili. Wewe unachukua mjengo, unachukua mjengo kivipi? Kwa nini tusiendelee kujenga mjengo sisi? Unasemaje wewe? Ah, sawa. Tujenge wote sawa, lakini hela tulisaidiana kutafuta. Aha. Ah, tulisaidiana kutafuta kwa. Sasa unijui. Tumeanza kula chini, sio chanzo kusema kama ni mimi nitafuta mke wa pili. Wewe koma wewe, unataka mara moja nini? Changanye. Sinipigie kelele, sawa? Huyu wako. Wewe umekaa ndani pale. Kwa hiyo wewe umekaa ndani pale. Mimi nimekuja kukaa naye hapa naongea naye, tutaki kinakuasha eh. Dada usinichanganye. Usinichanganye mafaili. Wewe njoo. Wewe unanisikiza mimi nasikiza huyu. Na kuuliza unanisikiza mimi nasikiza huyu? Sawa ndio swali zangu, sasa kwa nini swali? Sawa lakini sikutana ongea na wewe. Una jambo gani muhimu? Mke wangu kipenzi ndio. Dada. Sasa wewe unaniota kukupatia wapi? Wewe unasemaje? Unaona unatakaje? Ili dada nalitaka ulitaki. Na kuuliza ili dada nalitaka. Yaani wewe hata nataka wewe. Ngoja.
kunywa jamu za kuja kuona vibaya nyie. Piga vizuri hawa ngoja bado hujampiga. Watakuwa ni membo la vibaya sana. Mume wangu, unajua nini? Nimekaa nikafikiria kuhusu mtoto siku ile alipokuwa anazungumza. Mtoto? Ndiyo. Alikuwa anazungumza kuhusu hii kaptula. Ili putura? Ni kweli kabisa mtoto anachokisema. Maana ni wiki sasa imepita hata hujaribadilisha mume wangu. Sasa mimi nilikuwa naomba kama itawezekana, kama unanipenda kweli, naomba basi leo ubadilishe kwa ajili yangu. Si unajua ninavyokupenda. Ni sawa. Unajua sio wiki tu. Yaani ni kwamba hili kaptula ni mimi na kipindi cha huko mwanzo kabla ya kuwa na hawa wake. Yeah. Mimi hapa nilikuwa mwanajeshi. Kwa baada ya kuwa huyu mke wa kwanza akanishawishi kwamba achana kazi ya jeshi, mimi siipendi. Kwa hiyo nikaona hii kitu kama ina link, inaweza siku moja nikamsha kichuru huko ndani akaona ni shida. Kwa hiyo liputura ni zawadiwa na mkuu wa majeshi. Wakaniambia bwana, ukivuli putura kuna shida. Kwa sababu ongea wewe mke wangu. Hakuna shida, mimi ni nani mpaka nikupinge. Asante mume wangu, nakupenda sana. Kwa itabidi uzingatie. Kwa hiyo nikalibadilisha. Ndio mume wangu. Sawa. Mimi nitalibadilisha. Kwa hiyo lini sasa, leo? Yeah, hata sasa hivi mume wangu. Unajua ili ukae smart leo. Yenu uwe na muonekano tofauti na siku zote nilivyo kuzoea. Yaani baada ya kudekeza wewe ndo nadekeza mimi. Hamna, kwa sababu nakupenda. Sawa. Basi ina shida moja nikalibadilishe. Sawa. Au tuende wote nikakusaidie. Nataka nisindikize. Hey. Mashaallah jamani. Au taki? Eh? Utaki? Mimi. Eh. Kwa nini nikatai? Na umesema wewe. Basi twende. Wewe mbwa, acha kututia ubato na kana tujuku kutunza. Mwende wapi? Mwende wapi? Haya shoga yangu, kuja juzi tu nilifanya una mapenzi kumzidi sharikani, eh? Si ndio? Hilo kaptula mnakwenda kubadilisha popote. Kama unataka kulibadilisha njoo chumbani kwangu. Kwa chumbani kwangu sikutaki. Eh, dada wapi? Chumbani kwangu. Upo? Mimi ndo mke mzuri, upo dada? Yote tisa. Njoo uwanjani tulicheze ngoma wote. Upo? Unavua hata tunakuona. Upo? Usichanganye. Na wewe dada, tuliza kiuno hapo. Umekuja juzi tu hapo. Mpya? Dada usitusumbue. Tuonekane ndio tunakutuza bwana. Unashangani kama shangao magorofa kali yako. Hivi nyinyi mnakiti mamu. Sasa mimi kweli kabisa niende nikalivulie sura langu nje. Si wake zako. Babu, sisi wote wake zako. Hakuna tena mwoni aibu hapo. Upo? Na yule mwana alivyokosa adabu, usikie baba nimeona udole. Hivi nyinyi mnadabu kweli? Yaani mimi nitoke hapa nje kuvua nguo zangu hapo nje. Nje ni hambuli hapo nje. Na yule mwana jinsi alivyokosa adabu, nasikia baba aje kwa sisi baba nimeona udole wa baba. Kwa hiyo una majibu gani hapo? Wewe nishakwambia toka huko ndani na shangingi mwanzio, uje uvue nguo pale uwanjani afu mshine tatangazwa ni nani. Nadhani umenielewa, sirudi. Usitake tukaingia huko ndani tukafanya mengine. Upo? Haya maswala udole tena. Sasa nisikizeni. Nimesema sibadilishi. Yaani sikitoi swali mpaka nazeka. Potelea pote yote tukose. Hey. Na nakupenda hivyo hivyo. Na ndio tushakuzoea. Ehe. Hakuna shida. Pensi kafuko la mashine. Na wewe yuko hapo. Haya, melizika mwangu kaondoka. Tumelizika ndio. Unasema wewe afu usitujibu ponda.